Ana funguo. Ndio hiyo funguo ninapeana. Ndio hiyo funguo ninapeana. Ndio hiyo funguo ninapeana. Ndio hiyo mamlaka ninapeana. Ndio hiyo kibali ninapeana. In Jesus name. Hallelujah. In Jesus name. Mami. Watoto wako wamenyanyaswa. Lakini leo Mungu ananiambia mateso yao imefika mwisho. Amen. Jesus. Bwana ameshaya. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Sifa na utukufu ni zako Masi. Hello. Asante Mungu. Alikataa nisimuongeleshe. Sirudi ngo. Asante Mungu. Mwambie pastor arudi ngo. Pastor arudi ngo. Mjambo mimi ni kwa